Yes,
Tupate wajasiri usiku wa leo. Dagi sayi warandaleka. Wangesha kuja hapa mbele. Kuna ruku notimo nagi moro. Aseme mfalme ulifanya kitu. Ujira muna choge nyinge. Amenichagua ni msifu. Biabia mbele inibe. Njooni tu mbele una. Chunga chunga malewi tiendi. Simama tu juu kwa mguu yako. Maja telemoingo president. Yuni mkongosi ambaye ameshika. Ete ni ujira wane malo. Ni raisi ambaye anafai ni ukini. Ete ujira wafatine bendera. Ni yeye ndia tumpeperisha. Aduma na unamena.
ukasidiza usikivu wako ndikete kani winjego kanini na uiweke katika mahali pa kusikia sana kendo kimenya kafaini kiume na uweze kuitengeneza apate kuyasikia basuri. Amen. Amen. Mundo kike murko ayi. Ili usije ukaketi katika kiti bure. Jomane kaji ngenye. Na watu walioko hapa ni wengi. Makanyato kanyato di yudi yenye sai dogo. Kama kila mmoja anaweza kupata Mungu na kurudi naye. To chokruogne nyinge nyalo mewu nikiti gik mwenye sayo tena. Na ili mkutano jina lake litaweza kuenea kulingana na yale ambayo Mungu atatenda. Okapar. Na sidani. Nune giyudu ya mwenye sayo kaji ngayi mokalo kakakaketu mwue. Kwamba inafaa upate Mungu kama watu ni wengi kusidi hapa wala kama kipasa sauti kinanena. Pinjiro bea. Na ulimwengu kutakuwa sawa. No se korugo diambo. Yalitabiriwa na jioni. Ndu. Kata kionge jwa matendo tu inginye kuwa hii. Hata kama auna watu wadogo lakini uko na wajukua. Kata kionge nyikuwa hii tunyasaye mundu kenu. Na hata kama auna wajukuu wacha Mungu akawalete. Mundu chie morugi mbegiruwa kakao mbe penyene. Ili siku moja au pia waweze kuvika taji la ulimwengu. Mundu gini guenu bedu mobo. Waweze kufanya ulimwengu yatulie. Ineno? Unaona? Jomo uwe muta mutungo, uwasikie modo nge yegimo kuduwari nukoni. Walio nena wenye wamekatasa kipasa sauti, adui yako ndiye waliingia ndani yao ambaye awataki usaidiwe. Wachumwe chungwe ni? Neno hili ambaye tumesimama. Nelotie kujua. Yaweza kumalisa uchawi. Ilikuwe mage na inojua kutoka jime. Ma walikuwa wakiona tu uizi, awakuwa wakiangalia mambo ya uchawi. Mbako majeri nipindu munu kutoka jime. Mwanamke ambaye anaoroga watoto wa watu, awakuwa wanaona. Gachi kendagla bio kadi chungu na tu. Na yule ambaye ni kuweka madawa pia awakuangalia. Je kumu chungu na tu mno benya tini katanya tiyo. Na mwizi huyo ambaye wamefanya wakasimamisha kipasa sauti ni mtoto wako wala ni mtoto wa shemeji yako. Kapu uko wange katabunde umaketo ini kama baya. Kabla hajachomwa wala hajapigwa na bunduki lakini wewe umepatikana mahali pasuri. Injili bari kibudo lina mungeyo. Injili ni vyema kama watu wamezuru waliojua. Injili rachi kibudo gimoi. Na injili ni mbaya kama wenye wameketi chini ni wabumevu. Jomoko ngeje moro. Wasiojua kitu. Amen. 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 Kawono mawuyo ni? Leo hii ninaponena. Nitie dichuwa wadu wama dikuro topia jela tukawono jayalo. Kunao mwanaume wenzetu ambaye angekuwa anakaa katika gereza lakini leo hii ni mhubiri. Manodo nje kikundi marenja aga gikuo. Aliye ingia katika kikundi cha bangi pamoja na uizi. Manda lomoro egueng mara Kombewa Center. Ambapo nyakati fulani katika mji wa Kombewa. Ongea ugi mundo gi wang nyate more ot ka johala iware johala moro miyo gi pesa gi wang nyate johala moro. Wakanunuliwa wakapewa pesa waende wakachome mtoto wa mwanabiashara fulani. Tomin gi no wa. Na mama yake alikuwa mlokole. Tusamano iere mundo gi umoko umacha odline. Wakati alichaguliwa aende akaweka akatia moto katika nyumba ya Line. Kunyasachi mene giota mwemye chunyo bedo mapeka. Mungu wa mama yake ni kama alimkataza. Kwa tu mungito ni bondo saku wa kakudi. Kwao likuwa bondo saku wa kakudi. Kumachigwa numoku Kombewa Seme. Na moto wamekuja kuwasha kule Kombewa Seme. Oriembe kikundi ni karevite kintio kidwe tiyo. Akafukuswa katika kundi hito. Kwamba umekuwa na kichwa ngumu siku hizi. Samori yembe no neko goeo.
Wakati amefukuzwa akasikwa na uenda wazimu. Kudonjo dala giko janeko. Anaingia kwao akiwa muenda wazimu. Kurumo gija Kabondo Chabera kayalo turi. Na akakutana na mhubiri kutoka Kabondo Chabera akihubiri kule. Nasa chimino gole kudwa neko gimacha. Ma, Mungu ya mama yake angemtoa kama anataka kuwa na yale Yesu mwakelo kani kawuno ja yale. Akahubiriwa Yesu ambaye tumeleta hapa. Leo hii yeye ni mhubiri. Kijana nilimuona Soli manomo kwa macho. Kijana ambaye anaitwa Soli mwenye aliwakisha moto pale hajatoka katika gereza. Mwanoni mhudia puoni mwanopunjo wa class auche. Alikuwa ni mwana wa mwalimu aliyetufundisha katika darasa la 6. Rumahe yuakana. Na hii ilikuwa ombi langu. Ni injili berke budo gijo mungeye. Kwamba injili ni vyema kama watu wanaoketi na watu wanaobulo wadu malala kamoro modwa. Manake unaweza kuituma hata akatoa ndugu yako aliyepotea mahali na arejea. Unyalogolo nyari kama kuwane maimu mpacho. Na pia anaweza kuejesa binti wako mahali ya natangatanga hadi ya karudi nyumbani. Njili maji. Njili ni moto. Nyalo wango kansa midwe tero vio wangi masimpi nchaina. Anaweza kuchoma kansa saratani ambaye anataka kupelekwa ngamo kule China. Ndo njili mune gumiti. Tena njili ndiyo inafaa nipewe kazi. Njili. Njili. Okutimpro chiko kuchiko. Doto chiko. Atendi 99.9%. Otema 100 plus. Na yes. Anafanya 100% na kuongeza. Inili uongeni full dose. Inaitwa full dose. Amen. Amen. Ugimoromo budo. Ni kitu ambacho kinapaa kuketi. Bude kaiti winge. Ebu kaa kama sikio lako linaisikia. Katocha hii katuluori inwinge winge. Ejebu kuwa umeogopwa ama uja umedharauliwa. Ebu isikia. Edalamu domu kata dalamu yomu inwinge winge. Hata kama umetoka katika boma mbae imebaki ama boma mbae imetoka usikie tu. Apake. Ninaisikia. Injili. Injili. Mungu kiedoto matengu motuwa. Ilitoka katika lango ndogo ambaye limekauka totali na imeparara katola umibudo godoko onge ambapo hata mate ya kutema hakuna. Joma serikali dolo nutugo negiti watu ambaye serikali ya ukuhani iliweza kuwapa msigo mwepesi. Kaji dolo giriwezi gino yene gibiru kekuche mepindo. Watu wanapofanya dhabihu na mafahali hao walikubaliwa kukuja na njiwa. Sandriwa kikino ngenya kipulu. Sida yao ni kama ilijulikana mpaka binguni. Amen. Amen. Mana ndara giyo mani njilo loo. Ndiyo barabara na njia ambaye njili iliweza kufuata. Njili yokubika juu parudhe pa mundo chie. Njili aendi kwa watu walio tajiri apate kukula. Njili chamudu jependo. Njili inakula vitu zake mwenyewe. Otimo Johana chamudu tubunyugi moru kito denda lera lera. Alifanya Johana akikula asali ya nyuki pamoja na samadi na anakuwa tu. Yule ni giwindi. Na wewe pia inafaa usikie. Kwa sababu unakula vitu ambaye yamekuletea magonjwa. Leo hii roho yako yamechoka na aina zote za chakula. Ndimo duo kirivas. Maisha yamekurejesha nyuma. Hello de magapoto makochia. Katika katika mrenda ambaye ayaja karangwa. Chuo wote gichoo kuomo. Na wanaume wanatembea na choo kwao. Ni wote gichoo mara jua la mawale pitelele fuku. Anatembea na choo ya jua la ambaye amebeba na anaweka kwa mfuko. Nola yuka tena hii gari. Anakochoa hata japokuwa ndani ya gari. Ngimo chone. Maisha yamemlazimiza. Amen. Amen. Ndio wanaka. Tuko hapa. Guti yenu ya dalani. Usiku katika boma hili. Uwetunia ema. Bwana yuko katika hema. Awi yuko sae donge. Nasikia kama ameingia. Ayu wanawene tuulo mosu yomu mosu. Nataka ni muachie na fasi ya salimia wale atakao salimia. Kichibedi ya dhalengoro. Lakini usiwe mtu mdaifu. Makila aro mosu jatelo tidonge koma. Abai watu wakinyangania kusalimia kiongozi we unabaki katika kichi. Chanduwa kubilo nyoni ya kachieni. Sida litakukanyaga mpaka kule nyumbaka. Nijibro goe wangiyo. Tena gumzo wako watu watapu.
unapiga hata katika barabara. Kichindima tibuogu. Kwa sababu weni yuko hai lakini unastuwa watu. Watu wengi ya watamani kukutana na we. Nikitikake jesiki uketungime. Kwa sababu jinsi ya adui wako wameweka maisha yako. Amen. Amen. Arateko. Amen. Amen. Wengine wameacha mkutano wakaenda mbali. Na mawadu wala amok ni grubiro sedia. Yule ambaye tunataka kuomba sio atakuja, amekuja tayari. Yesu nika. Yesu yuko. Yes. Mama. Yesu nika. Yesu yuko hapa. Kakisela amekikiae. Na hata kama umemwabudu kama bila kujua. Leo hii anaweza kujidhirika kwako ukimtaji. Jimangeni nalo weto kiae. Watu wengi walikuwa wakimfuata na wakumjua. Yuwe yuko mna magekia. Na wanaongea kuhusu mtu ambaye wajui. Amen. Amen. Ndalo siasa. Katika nyakati za siasa, anginya temoro mate ni makule kai kiodo ndangwe. Niko na mtoto mdogo ambaye ndio amefika miaka 4. No uwe ni ene Ruto jode. Akanena akasema kwamba Ruto amemchoza. Kama ni jirome Ruto takia. Na mahali walikutana na Ruto mimi sikujua. Jima ni Ruto chwanya gobe ake. Na kile ambacho Ruto alimchokoza nacho mimi sikujua. Tuwe yewi ngamokea. Na anaongea kuhusu mtu ambaye hajua. Hapa no watu wichi mimi ndio kajua. Nadhani alikuwa akisema mambo ambayo anasikia watu wakisema. E kaka natonika. Ndivyo mtu pia yuko hapa. Mungu yewi Yesu tokea. Ambaye ananena juu ya Yesu lakini hamjui. Yes. Kuru katiko nenea loko nyeo kia. Sasa ata ukimuambia ata msaidia ajui. Donjefu magweche iloro nisani. Ebu ingia katika upumbavu ya manena ambayo unaambiwa sasa. Ibu neno duwa kwa gikapo kwa uoka. Utaweza kuona jawabu lao kabla tujatoka hapa usi. Wabilo lamo ngamalwe tetek. Tumekuja kuabudu yule ambaye mkono wake ni udari. Awachuni. Nimekuambia na malwe tete. Yule ambaye ni mkono udari. Tochayo gikumalie. Na akadharau vitu moto. Na makata jime timi take more. Yule ambaye hata kama kitu ambacho kinakutenda ni ngumu na haikaacha. Kata jime timi yobie kumukuke. Hata kama imekuwa imeoza ikamwagika. Wabira joo. Ataweza kuisesanya. Ungama uni. Ni mtu ambaye ni miujiza. Ngamoku ukora buka. Yule ambaye amejitokeza. Tubeti. Na akueko. Kaja mwenye waleongi. Kama watu wanao msaa wami. Kapo kuchue polo, po kuchue penyenti. Na haija umbo ulimwengu hajaumbwa mbinguni ako. Kama na entieno, kama na ali. Na hapo mahali alikuwe kwa ilikuwa ni mahali aina gani. Tukimena eno metimino iparono loe. Na kitu ambacho inaona kama inakuteza. Unadhani kama imemshika. Kidea chiru wano nina kagirabe. Ukiwa kama wewe ni mjasiri utaona kama watakutana. Mbro romu. Wata